kutugonjeka jana, anakufa leo. Anagonjeka leo, anakufa kesho. Miaka hii minne. Na sasa wakati utukufu Mungu kuonekana umefika kwa maisha yako. Ninakusii ukubali kuishi. Wengi wananua hii pumzi yenye unapumua tu kwa pesa. Wamekwa kwa oxygen. Ndio wapumue tu vile unapumua. Licha ya uchungu, licha ya uvimbe, licha ya discharge, licha ya kuoza. Lakini bado unapumua hewa hii. Inaonyesha kwamba Mungu yu upande wako. Ni adui tu ndiye alikuonea. Kubali kuishi. Bwana ulinichagua. Mungu mumba mbingu na inchi. Ukanipa mwanao Yesu Kristo. Aliyeteseka kwa ajili yangu. Na huyo Yesu amebaki kwa rafiki wa pekee. Sikitiko kubwa likanipata. Ulivyokuwa unahuzunikia nimehuzunika. Maana ameona hata haifaidi kuishi sababu ya uchungu na ugumu. Na sasa kwa mkono wangu wa kuume ulionibarikisha kuponya. Na sasa nimeweka juu ya kichwa chake. Nikitangaza ndio Mungu wa rehema. Ulivyohurumia wengine hapa mhurumie. Ulivyosamehe wengine hapa Bwana msamehe. Ulivyokomboa wengine Bwana mkomboe. Ijulikane ndiwe Mungu mwenye kazi hii. Na sasa nanena uzima ndani mwake. Inanena uzima ndani mwake. Inanena uzima ndani mwake. Inanena uzima ndani mwake. Inanena uzima ndani mwake. Karuhusu nguvu zako zikapitie mkono wangu. Na ku ingia ndani yake kuanzia kichwani kuingia kwa mwili mzima kuingia kwa mwili mzima ingia kwa mwili mzima ingia kwa mwili mzima inakuona ingia kwa mwili mzima ingia kwa mwili mzima nguvu za Bwana ingia kwa mwili mzima roho wa Mungu ingia kwa mwili mzima ingia kwa mwili mzima ingia kwa mwili mzima kwa mwili mzima ninaona kinachofanyikana ingia sasa kwa mwili wake ingia sasa asikie mwenyewe asikie mwenyewe ingia sasa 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 chochote kinachofanyikana pasa wewe ni macho achinao Yesu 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 inaamrisha kila kazi kusimo ikamwachilia sasa inaamrisha kila magonjo unaweza pona. Uponyaji wako ndio huo. Unaweza pona. Ninaona. Ninaona. Uponyaji wako ndio huo. Ndio huo. Uponyaji wako. Ndio huo. Uponyaji wako. Ndio huo. Bwana amekupenda. Amekupenda. Ameshusha uponyaji wako. Kwa jina la Yesu. Uko huru. Kwa jina la Yesu. Umefunguliwa. Kwa jina la Yesu. Umetakasika. Kwa jina la Yesu. Umekombolewa. Kwa jina la Yesu. Na sasa utarudi kwa uzima wako. Kuanzia leo ninakuinulia uhai wako tena. Hautadorora kwa sababu ya Mungu kukuinua. Hautagonjeka kwa sababu ya baraka. Hautarogwa kwa sababu ya kuinuliwa. Na sasa uhai wako ninakurudishia. Ninakutoa kwa waliokufa na kurudisha kwa uhai. Na kuinua kwa huduma kubwa niliyopewa. Na urudi kwa uhai. Urudi kwa uzima wako. Ijulikane Mungu amekutendea. Na neema ya Bwana ikufunike. Amen. Thank you.